Bwanshemeji, bwanshemeji. Ah. Ishi na marafiki zako vizuri bwana. Siku hizi damu sio nzito tena. Kwa nini? Cha mtu tu bwana. Ah, unamaanisha nini kusema hivyo? Si huyu jirani yako kumbe ana upuzi naye. Yupi tena huyo shemeji? Huyu jirani yangu hapa nyuma ukitoka kuna mtoto ananiamkiaga shikamoo, mimi naitikia maraba.